network dugu jaluongo ni ng'ano? Orodi Odhiambo. Iluongo ni ng'ano? Kendo? Ipati mane? Ipati mane? Ipati mane? To Wiper kelango? Resruok. Kelango no? Resruok. Kelango no? Resruok. Kelango no? Karibu sana, Your Excellency, uongee na watu wako. Na kabla sijasema, alisimama na baba miaka 15. Huyu ni rafiki wetu. Asante sana. Sigomero oye! Sigomero oye! Nyasaye ber! Sechete! Mulembe! Munajua hiyo pia? Mujipigie makofi basi. Asante, tumefurahi sana kuja hapa Sigomero leo. Umetukaribisha? Tunafuraha kuja Ugunja leo. Umetukaribisha? Wangapi wanasema karibu, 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 karibu? Sisi tumekuja hapa na ndugu yetu huyo Orodi Odhiambo. Mnamjua? Yeye anatafuta kiti cha ubunge. Na sisi tukija Nyanza, tumekuja kama majirani. Sisi ni watu wa Ingoa hapa, sisi ni watu wa baba. Si mnatujua? Lakini zaidi, tumekuja na rafiki mkubwa wa baba. Anaitwa Dr. Stephen Kalonzo. Si mnamjua huyu jamaa? Tunajua ya kwamba baba alikuwa na marafiki wengi. Lakini rafiki wa chanda na pete wa baba, rafiki wa dhati ni Stephen Kalonzo. Tunasema pole kwa watu wa Ugunja, watu wa Nyanza kupoteza baba. Baba hakuwa tu baba wa Nyanza, alikuwa baba wa Kenya. Sawa sawa? Na leo tukija hapa tumekuja na rafiki wake mkubwa. Tunawashukuru. Juzi Kalonzo ameingia Nyanza na mumemkaribisha kwa njia ya kipekee. Kuna wengine walioshangaa sana kuona ya kwamba watu wa Nyanza walimkumbatia bwana Kalonzo kwa njia ambayo alifanya. Tulikuja hapa tukaomboleza, tukaleta ndume kutoka Western. Lakini yule alileta nyingi sana ni Stephen Kalonzo. Ndugu zetu wa Kalenjin, majirani wetu pande hii, walileta ng'ombe karibu 80. Sisi hapa kutoka Western tukaleta karibu 90. Yule alivunja rekodi kuleta ndume 100 ni Stephen Kalonzo. Huyu jamaa bwana ni rafiki wa baba bwana. Sawa? Yeye alisimama na baba akitafuta urais. Kwa miaka 15 Kalonzo amesimama na baba. Wakiibia baba kura, Kalonzo amesimama na baba. Hata 2022 Wiper, DAP tulisimama na baba. Leo tukija hapa kama wana Wiper, wana DAP, tunakuja kama marafiki wa Nyanza na marafiki wa baba. Tuko pamoja? Tunajua baba kuna marafiki wapi ambao wanakuja hapa kuwaomba kura zenu. Sisi tuliosimama na baba tukampigania akiibiwa. Hivi leo tutakuja kuwaomba msimame na sisi na huyu bwana Orodi. Wale waliibia baba kura, wao pia wanakuja kuomba kura yenu. Si mnawajua jamani? Sisi Western tulipea baba block kutoka Kitale hadi Mbale. Yote ilikuwa blue, tulikuwa wanaazimio. Kura yote ilienda kwa nani? Kwa baba. Kwa Kalonzo Musyoka kutoka Kitui kwenda hadi Makueni hadi Machakos, kura zote 100% zilikuwa za nani? Za baba. Alishinda mikoa 6. Huyu jamaa anaitwa Kasongo alishinda Rift Valley peke yake na kule Mlima Kenya. Lakini wewe unaweza shinda mikoa 6, mtu ashinde 2 na aseme amekushinda kweli? Sisi tunaamini baba alishinda kura. Huyu jamaa alimuibia kura 1200 peke yake.
hivi leo anakuja hapa kusema eti sasa yeye ndio rafiki wa baba kuliko Kalonzo Musyoka. Hiyo ni kweli? Sio ni uongo? Tuwakuja Nyanza kusema watu wa Nyanza, msiache Mbachao anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa msala upitao unaitwa Kasongo. Tuko pamoja? Kwa yule jamaa anaitwa Zakayo, alipandisha ushuru ama hapa nyinyi mko sawa? Alisema bottom up, pesa mfukoni, hakusema ni mfuko wa nani. Haki ya Mungu. Kumbe pesa yote inaenda kwa mfuko wa nani? Kasongo. Yeye juu anakula vizuri, na hapa Sigomere nyinyi mnaumia. Mnaumia. Mafuta imepanda, nauli imepanda, karo ya shule imepanda. Capitation ambayo tuliweka na Uhuru Kenyatta 22,000 ya watoto wenu, jamaa ameshukisha hadi 12,000. Karo ya shule, school fees, kuanzia next term inapanda. Stima wiki hii, stima imepanda. Mambo yote yametoka bottom, yameenda wapi? Up. Sisi tumesema huyu Zakayo na ushuru wake aende asiende? Ama mnasema aendelee kuwaumiza? Mumeumia miaka 3 ya ushuru wa Kasongo. Ameua watoto wenu Gen Z. Ameua hajaua. Tena muongeze miaka 10 jamani, aendelee kuwa watoto wenu? Aendelee kuwaumiza na ushuru? Aende asiende? Ndio sababu sisi tumesema Kasongo ni one. Hebu nione watu wa one term. Steven Kalonzo Musyoka, karibu ongea na watu wako. Karibu Excellency. Kabla sija wazungumzia watu wa Sigomre, kuna mama moja pale, seneta kutoka Machakos. Awasalimie sio? Anaitwa Agnes Kabindu. Apatiwe microphone. Awasalimie. Aongee sivyo? Iko sawa? Habari zenu? Hamujambo? Hamujambo tena? Basi nikisema Harambee unasema okoa Kenya. Harambee! Harambee! Kalonzo Komboa Kenya. Kalonzo Komboa Kenya. Kalonzo Komboa. Sasa nawaambiaje? Sisi tumekuja hapa kama marafiki wenu ambao ni rafiki wa baba, si ndio? Na tumekuja kuomba kura 2 tu. Hii kura ya huyu mzee huyu Badi, huyu Orodi ndio tumekuja kuomba kura yake mumupatie. Maana kama mmepatia huyu Orodi kura, mumepatia Kalonzo. Munasikia jamani? Mukipatia Orodi kura, mumepatia Kalonzo. Mukinyima Orodi kura, mumenyima Kalonzo. Na kwa sababu sasa baba, poleni sana, maana baba ameenda, zote tumelia. Hata mpaka wa leo profile picha yangu ni ya baba, kwa sababu bado tunaomboleza baba. Na kwa sababu baba ameenda, na Kalonzo huyo alikuwa anasimama na baba, na baba alikuwa ameahidi ya kwamba atasimama na Kalonzo. Sasa na nyinyi mshike Kalonzo mkono, 2027 mumuweke kwa kiti. Mtafanya hivyo jamani? Kwa sababu wacheni niwaambie ukweli, ile kampuni yenu iko hapa ya sukari inaitwa nini? Inaitwa Kabras, na ile ingine ni Mumias. Na hiyo miwa yenu mkipeleka mnalipwa vizuri. Wanaendelea hivyo, wanakula wanamaliza, na nyinyi mnaendelea kualimia miwa. Kama mnataka uchumi wa Kenya ubadilike, ni lazima mchague Kalonzo Musyoka 2027. Thank you. Mama mboga, muliambiwa nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kule kwa serikali, na bodaboda pia mkaambiwa hivyo, si ndio jamani? Kuna bodaboda hata
hata mmoja yuko kwa serikali? Kuna mama mboga hata mmoja yuko kwa serikali? Niangalie, mimi ni wa chama cha Wiper cha Kalonzo Musyoka. Nimechaguliwa kama seneta Machakos. Huko ndio ninaguruma, na kama mnataka pia hapa muwe na viongozi wanaweza kuguruma, chagueni huyu na mchague Kalonzo. Ndio uchumi ibadilishwe. Thank you, thank you. Si ndio jamani? Mtafanya hivyo. Nikisema harambee mnasema one time. Harambee! Harambee! One time. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kuna kijana hapa, kuna kijana wakili maarufu sana. Wakili wa Gen Z. Unataka muone? Anaitwa Ndegwa Njiru, wakili. Thank you. Harambee! Harambee! Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo, na nimeona chama cha Wiper Patriotic Front ni chama ambacho kinajitayarisha kuchukua serikali ya awamu ya 6. Na tuko hapa na kijana yetu moja anaitwa Muriuki. Ametoka huko pande ya Mount Kenya. Wiper imekiti mizizi kila mahali katika nchi ya Kenya. Yeye ndiye Deputy Organizing Secretary wa chama chetu. Acha wasalimie kwa dakika moja tu, ili mjue chama chetu ni chama ambacho ni chama cha kitaifa. Natetemeka wewe Muriuki. Sigomre hoye! Sigomre hoye! Sigomre untie! Jothuru oyaore! Iseneno Kalonzo Musyoka! Iseneno Orodi Odhiambo! Mumeona tumefika hapa. Mimi nikisema Wiper niambie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mimi nataka niwaulize swali moja tu kwa kifupi. Nyinyi watu wa Sigomre, mnajua kazi Kalonzo Musyoka alifanya tangu 2013? Alisimama na baba katika code. 2017 akasimama naye katika NASA. 2022 hata vile hakumpatia mgombea mwenza, akasimama na baba bado. Na bado hajaondoka katika Azimio. Si ameshikilia baba. Nataka kuomba kitu moja tu. Mtaanza kumpa heshima yake kwa kuchagua huyo Orodi Odhiambo. Tariki 27 Alhamisi mtachagua nani? Wapi kura ya Orodi? Wapi kura ya Orodi? Chama ya Orodi ni gani? Chama ya Orodi ni Wiper. Chama ya Orodi ni gani? Thank you. Chama ya Orodi ni gani? Thank you. Mimi naambiwa hapa Kasongo amefinyilia watu, hata wamama hawana nguvu ya kuzaa. Hiyo ni ukweli. Amefinyilia nini kabisa? Kalonzo Musyoka atafanya hiyo kazi kutoka 2027. Mwenyezi Mungu awabariki. Mkumbuke Orodi Odhiambo, chama yake ni Wiper Alhamisi. Asanteni sana. Thank you. Hebu kamilisha haraka bwana. Wanyuwathe ka Yesu. Wanyuwathe kuru. Ka Yesu. Harambee! Sisi tumekuja hapa kuwakumbusha, na tunajua hamjasahau ya kwamba akufaya kwa dhiki ndiye nani? Akufaya kwa dhiki ndiye nani? Huyu Kalonzo Musyoka ni rafiki ya baba, sio rafiki ya baba. Amesimama na baba, hajasimama na baba. Niwaulize watu wetu, mtakubali kurudisha mkono? Mnataka ile kazi baba amebakisha imaliziwe na mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Huyu ni mwanafunzi wa baba, sio mwanafunzi wa baba. Ni mwanafunzi mwema, sio mwanafunzi mwema. Mtakumbuka Kalonzo Musyoka. Mtakapokumbuka Kalonzo Musyoka, mtakumbuka injinia hapa. Mtampatia kura siku ya 27. Wangapi watapigia injinia kura? Wangapi? Nikimalizia niwaambie hivi. Sisi tunataka kuunda serikali ambayo imeundwa katika mfumo wa sheria. Serikali ambayo itaheshimu vijana. Serikali ambayo haitakidnapu watoto, haitaua watoto, na itarekebisha uchumi. Kasongo ameharibu uchumi, hajaribu uchumi. Ameua watoto, hajaua watoto. Munataka turekebishe hayo? Harambee! Thank you. Thank you. Harambee! Thank you. Alafu kabla tujamaliza, let us observe a moment of silence in honor of Baba.
May his soul rest in eternal peace. Asanteni. Basi na mimi naomba munisikilize kidogo. Sauti yangu iko na homa kiasi, kwa hivyo sio ile ya kawaida. Lakini nafurahi kufika hapa Sigomre. Hapa ni Sigomre. Jethura Onte. Hamjambo lakini. Aya, mimi ni Kalonzo. Na kufika hapa ni furaha tele. Tumemleta huyu ndugu huyu, engineer Mr. Orodi. Tumemleta na kurecommend kwamba Alhamisi ijayo mtakuwa mmempa heshima kubwa, sio yeye peke yake bali mimi kama kiongozi wa Wiper Patriotic Front, chama ambacho kimefanya kazi na baba kabisa miaka yote. Baba akiwa kwa ODM na mimi nikiwa kwa Wiper, na tukashikamana, nikajaribu kabisa vile mtu anaweza kujaribu kumweka rais awe baba awe rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini tukaibiwa kura 2013. Nakumbuka nikisukuma wheelbarrow evidence makaratasi nikaenda kupeleka kotini kwa mahakama tukiwa na baba, wakatuonea. Tukarudi 2017 tukashinda tena, wakatuibia. Tukajaribu tena, wakati huo mahakama ikasema hauko kweli, wakukubaliana na sisi. Lakini tukaona kabla ya kurudi pale itakuwa ni jambo la hasara tupu, kabla kurekebisha yale makosa ambayo yalikuwa yameonekana wazi na mahakama. Kwa hivyo hatukurudi pale. Lakini 2022 mimi baba kaniambia, Kalonzo, ngoja tusichue hawa watu wa mlima, right? Tuchukue hiyo mama Martha Karua. Nikasema ni sawa. Na mimi sema mimi bora tu uwe ni president. Nilikuwa nimekasirika kidogo, lakini nikasema idhuru tumetoka mbali na huyu baba, ni lazima nihakikishe tena. Nasikia zile kura watu wa Machakos, Makueni na Kitui walipiga, hata walishinda watu wa Luo Nyanza kumpigia baba. Walimpigia. Sasa baba amelala. Naomba tushikamane kwa heshima ya baba. Tusikubali wale watu ambao wanajifanya ni marafiki za baba kuja kukoroga na kuharibu nia za wazalendo wa Luo Nyanza na Kenya nzima hii. Je, tutashikana pamoja wale marafiki wa baba kabisa, tuchunge heshima? Kanaani tutaenda ama tutaenda? Wangapa sema lazima tuende Kanani? Tutaenda Kanani, sio? Kwa hivyo mimi nitashikamana na viongozi wenu hapa. Ndugu yangu Senior Counsel, gavana wenu tunamheshimu sana, gavana wenu Jim Orengo. Huyo nilimwambia mimi James Orengo na mzee Peter Anyang'o, nilipotoka kumwambia pole dada yetu Aida na watoto, nilikutana na hapa Kisumu na gavana Peter Anyang'o. Nikamwambia, wewe mnajua mahali tumetoka. Wewe Anyang'o na wewe Orengo, hakikisheni heshima ya Raila haitaharibiwa na yeyote. Wengine waelewe vizuri, walitua kuwa natumia jina ya baba kupata viti na kusahau. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tu kama kionjo. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza tu. Hatua ya kwanza. Mimi nawapatia engineer Orodi. Nione kama mnaweza kurudisha kidole. Mtafanya hivyo? Wangapi wanasema watarudisha hiyo kidole hapo? Na yeye akona ni mzee ambaye amesoma engineer, akasomesha university, anajua juu hata mipaka. Hakuna jambo hawezi huyu bwana. Kwa miaka hii ambayo imesalia alafu tutarudi vile vile. Mnajua hii ilisababishwa na Mheshimiwa Wandai kukubali kuingia serikali ya Kasongo. Ilikuwa nimefanya kazi kwa karibu sana na ndugu huyu Wandai, nikiwa mimi nasimamia mambo ya NADCO, tulikuwa na yeye pale. Tukajaribu kurekebisha, tuhakikishe kwamba kura za baba hazitaibiwa tena. Lakini alipomaliza haya, wengine hawajui kweli, utakuja kuwaelezeni ukweli. Mimi nilikuwa ndugu wa karibu sana na Raila. Kabla mawaziri 4 wakubali kuingia kwa serikali ya Ruto,
nilikuwa na kikao maalum na baba akanipigia simu, tukakutana, akaniambia nimewawacha hawa kwa nyumba yangu, lakini kwanza nataka tushauriane. Mimi na baba tukakubaliana kabla hao mawaziri 4 kuingia kwa serikali. Kwanza sababu Ruto alikuwa ameshikwa koo. Alikuwa ameshikwa koo na vijana Gen Z. Si mnakumbuka? Sasa yeye alikuwa analia sana tu baba akubali hao watu 4. Lakini tukasema baba alikuwa anataka kuwe na national convention. Akaambia Ruto, wewe tengeneza nusu cabinet yako. Na sisi na wenzetu Azimio tukirudi, alikuwa naenda Dubai, nikirudi tutakubaliana tuwapatie majina yetu. Ruto akasema haya, mimi naona umepinduka. Hiyo sio ile tulikubaliana na kina Junet na Peter na Rafa Utuju. Walikuwa wameenda kuona Ruto. Sasa hii ndio ukweli. Baba akaenda Dubai, kina Wandai, kina Peter Paranya, Joho na wale wengine wakapigiwa simu directly na Ruto. Wakaingia kwa serikali bila baba kukubali. Because tulikuwa tunasema tufanye convention ndio tuwapatie majina yetu, kwa sababu nchi ilikuwa imeenda vibaya. Nchi ilikuwa imekuwa ni ya vijana kuabductiwa, kuwekwa kwa Subaru. Kumbukeni 2023 karibu baba aliuawa nikiwa mimi pamoja naye upande wa Mathare. Mimi nilikuwa nimezirai, baba risasi imepigwa risasi 10. Kama sio kuwa gari ilikuwa Ahmad, hatungekuwa na baba hata wakati huu. Kwa hivyo tukashikamana. Tulikuja kuzika hapa Siaya watoto wengi 2023. 2024 tukazika wengine wengi mahala pengine. Kwa hivyo ili Ruto ajue inji sio yake peke yake. Na hao ndio walikuwa muita baba mganga. Mnakumbuka? Si walikuwa wanamuita mganga? Wakati nilienda kutoa heshima yangu kwa kaburi ya baba, nilisema huyu ambaye tumemzika hapa sio mganga, sio mchawi. Huyo ni leader ambaye alikuwa amechaguliwa na president na watu wa Kenya wote, na hawa wakamkataza. Kwa hivyo tushikamane. Mimi sina ubaya na yeyote yule kabisa, lakini nimekuja tu kusema huyu Ruto huyo awe one term, kwa sababu huyu hawezi kujifanya ni rafiki ya Raila. Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wiper. Ukimpigia Orodi utakuwa umeanza kukomboa Kenya kutoka kwa minyororo ya Ruto. Juzi anasema anataka Kenya iwe first world. Nchi gani hiyo inaweza kuwa first world ambayo inaua watoto yake? Unakufa unaua watoto yako, unasema unaenda one term. Unaenda unapeleka first world. Unasema watoto wapigwe risasi miguu. Simulikisikia hiyo? Yaani anasema piga watoto risasi miguu. Kwa hivyo lazima Ruto tumkomeshe kidemokrasia. Sisi tunapiga risasi moja 2027. Tutampiga Ruto risasi moja ya demokrasia apate one term. Hiyo ndio risasi ambayo itamfaa. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Harambee! Iwe one term. Harambee! Harambee! Imagine, si nyinyi watu wa Luo Nyanza, watu wa Siaya, watu wa Homa Bay, watu wa Kisumu, watu hii ni Siaya. Nyinyi Siaya muko always nambari 1 kwa kutetea demokrasia yetu. Na kwa sababu baba amelala, mimi ni baba mdogo. Mnanikubali? Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Watoto walikuwa nalia baba. Nitawashikilia. Hakuna Ruto hata waua nikiwa hai. Na Kanaani tunaenda. Wangapi wanasema Kanaani tunaenda? Nataka nithibitishe na wangapi nitapigia engineer road kura tena. Asanteni sana, mubarikiwe. Thank you. Porojo
Kombre. Wacho nangono one term. Wacho nangono one term. Koro kwa wokae. Mangono. Wadhigo ombulu. Wadhigo ombulu ni ngano. Wadhigo ombulu ni ngano. Wadhigo ombulu ni ngano. To 2027 wago ombulu ni ngano. Wago ombulu ni ngano. Kalonzo. Wawinja na maber. Omiyo aduoko